Watu wangu sasa venye nimekaribia sana. Mukoro nikaona ameita mapasi wawili. Yeah. Kijana abarikiwe. Nikajua na sasa juu Mukoro aliwaacha pia niko shule. Sasa sinaenda attachment. Mukoro. Nikaitwa nini maombi ni? Maombi ni muhimu sana katika maisha yako watu wangu. Maombi inasaidia sana. Inahamisha milima. So, nikaona Mukoro sasa. Nikaombewa sana sana sana. Mukoro na yaka niombea yake. Unajua ya Mukoro na mzae. Maombi ya parent ndio huwa na nguvu sana. Wachana na mapasi. Mapasi pia iko sawa lakini. Ya parent. Hao ndio Mungu wako wa pili. So, hiyo ina uzito sana. Nikajua sasa mimi nishabarikiwa nini. Mukoro akanichapia sasa. Kijana, si umeenda attachment. After miezi sita, sasa mapasi wananiambia, tunajua utapata kazi. Mimi nacheka na roho, nasema watu wangejua na niko job. Wangenisumbua sana. Tunakuombea ukifika tu hivi, ucheze nini attachment vizuri, mahali utawekwa attachment, upewe kazi. Nikajua sasa ile maombi ingine sasa, nitaituma nikiwa ndani ya fright. Iende kuenda. Yuko sasa maombi huwa inafika faster. Si umekaribia binguni watu wangu. Hapo maombi ni mbio mbio. Inasonga kusonga. Anyway, siku ikafika, nikaambia Mukoro sasa ile sasa kirende yako sasa siku za kwanza sasa excitement imeisha sasa. Nikamwambia sasa Mukoro sasa usicheze hivyo tena sasa. Unaona sasa, ile wakati wa kwanza ilikuwa sawa, nili accept nini. Lakini sasa next time nikikuja Mukoro, mkuje tu watu wawili watatu, unaona. Na gari mnichukue. Si ati kuleta rende tena nini, ni kama nimetoka majuu, yani mtu mkubwa sana. Kaniambia lazima ningefanya hivyo juu, nilikuwa nimeambia watu tukuombe sana. Na watu walikuwa najua, unaenda kumaliza shule, na ushamali. Kajua Mukoro, Hajakuja juzi, ni mtu atenee, anajua hii maneno sana.